Tusipowajibika sisi, nani atawajibika kwa ajili yetu? Kwani kuwajibika unalipia? Hapana, mimi, wewe na yule, wote kwa pamoja tuwajibike. Sisi kama mkoa wa kikodi Tegeta, tulianza kampeni hii mwezi Julai kwa kubandika matangazo katika maeneo mbalimbali ya biashara, za baa na pabu na maeneo ya maduka makubwa ya vinywaji. Leo tulofanya mwendelezo wa kampeni yetu hii kwa kubandika stika katika biashara mbalimbali katika mkoa wetu wa kikodi katika kuhamasisha kampeni yetu hii ya tuwajibike na kwa wafanyabiashara kutoa risiti wanapofanya mauzo na wanunuzi wadai risiti wanapofanya manunuzi yao. Pia nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na hususani mkoa wetu wa kikodi Tegeta kuwahimiza kutoa risiti pale ambapo wanafanya mauzo kwa wafanyabiashara, lakini kwa wanunuzi nao waweze kudai risiti. Na kwa kufanya hivyo kwa wafanyabiashara itawasaidia wao kutunza kumbukumbu za risiti zao na mauzo yao, lakini pia kwa upande wa serikali itawasaidia serikali kupata mapato yake halali na kuweza serikali kutoa huduma za kijamii kama elimu, kwenye afya na pia katika kuendeleza miradi ya kimkakati ya maendeleo ya nchi yetu. Kwa jina naitwa Frank Jackson. Ni mfanyakazi wa kutoka kampuni ya Marapo. Wafanyabiashara wengine wengi watoa risiti, wao wanatoa risiti. Sasa unawaambia nini kupitia kampeni hii ya toa risiti? Mimi nawahimiza watoe risiti kwa sababu unapotoa risiti unakusanya mapato ya serikali. Na vipi wateja wako? Wanadai risiti ama tu wakishanunua wakiondoka na wote umenyamaza? Kwa location hii wateja wangu wote 90% wote wanaomba risiti. Na ninapouza bidhaa yangu natoa risiti ambayo ni halali. Naitwa Paul Abel, ni mfanyabiashara na stationery, insurance na internet. Kuna umuhimu gani kutoa risiti wewe kama muuzaji? Umuhimu wa kutoa risiti, kwanza makadirio yako yanakadiriwa kulingana na mauzo yako. Kwa hiyo inaepusha ule usumbufu wa mteja na mfanyabiashara na afisa wa TRA kwa kuwa mauzo yako yanakuwa moja kwa moja pale. Kwa hiyo naambia wafanyabiashara wenzao kusema swazi la utoaji wa risiti kama wanavyofanya hivi ambao hawaja chukua tu kutoa risiti kwa wateja wao. Watoe risiti kwa kuwa inawasaidia kwenye makadirio yao. Na pia itaondoa usumbufu wa kubagen kwamba mimi siuzi hivi, mimi nauza hivi. Ukienda pale, ukitoa tini yako, unajulikana umeuza kiasi gani. TRA, pamoja, tunajenga taifa letu.